hizi zingine Raila Odinga anafanya na Azimio ni ukora na utapeli na anarchy. Anajaribu kuchukua power kwa njia ya backdoor, which we will not accept, and even know it is a work in futility. It cannot work, it has never worked, and it will never work. Sababu ukianza kuongea mambo ya 77 ya 1990, mimi mbele ya Mungu niko mbele ya kanisa, 1990 si kuwa nimesaliwa. Na mimi ndio hii, mimi ni mjumbe leo. Na kuna wengine dunia mzima walikuwa hajasaliwa na wanapiga kura. Mambo ya 1990, 77, enda weka kwa archives, weka kwa vitabu ya history, tusomange kule, utuambie plan ya Kenya nye uko nae. Ukipewa uongozi, what is the plan to move this country ahead and forward? This man and this Azimio have no plan, no agenda, no any clue on where they want to take the country to. Their problem is just desire to have power for their personal greed and use.